Nisikilize tena ni kweli. Kiongozi wa ibada alipata chota mzee. Haitaka sije ibada kwa sababu ya nini? Lakini anaweza kutenda. Basi kingine siwezi kwenda chuma pili. Chuma pili pita nilifaa ile, chuma pili ile ile, tena ile ile. Na leo niende tena kama sare ya shule. Ah, leo nabaki nyumbani. Huo sio upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu unasema naenda hivyo hivyo. Niende kwa Yesu. Niko tayari kuacha kazi zangu niende kwa Yesu. Maana nikitaka chakula vyote ni vya kwake. Nikitaka afya vyote ni vya kwake. Nikitaka mavazi vyote ni vya kwake. Hata nikinang'ana mimi yeye akiamua kutolipa, hata nikitafuta vipi haitanisaidia. Maana yeye ndiye aliumba vyote. Upige kelele mwanangu kama unanielewa. Kitanipenga na upendo wa Kristo. Hata mume wangu akiinua upanga akisema leo ukisema unaenda kanisani ninakutoa kichwa, nasema mume wangu pata kichwa, maana ni bora nife katika Yesu kuliko nikafa katika. Haleluya. Haleluya. Wa Mungu wetu. Cheni hofu ya madeni. Sema hapana. Hapana. Sema tena hapana. Hapana. Na nimeona kimya nikusaidie. Sema hapana. Hapana. Haitanitenga. Sema tena njaa haitanitenga. Magonjwa hayatanitenga. Mavazi hayatanitenga. Na Mungu wangu. Na Mungu wangu. Wewe na upendo wa Yesu. Mchungaji takula nini unafikiri? Mchungaji kama unakuelewa aliangu. Ni kweli mimi nakuelewa, lakini yeye hakuelewi. Na kweli mimi takuelewa sababu ya ubinadamu na uchungaji na ubaba, lakini yeye hakuelewi. Nasema yeye hakuelewi. Nasema yeye hakuelewi. Nasema yeye hakuelewi. Kweli kwa akili ya kibinadamu kwawezekana. Mtoto anavitafuta, mimi ndio niliyokiumba. Kuna watu walitafuta, siku moja wakaviacha. Sulemani anasema, mambo yote ni ubatili chini ya jua. Mambo yote ni ubatili. Mambo yote ni ubatili. Kwa sababu wote waliotafuta hawakuondoka navyo. Waliacha. Na wewe unarudia makosa yale yale. Usirudie mwanangu katika jina la Yesu. Sema sirudii baba kwa jina la Yesu. Nani? Ndoa? Mwisho mwishie ndoa? Ndoa. Na unavyoipenda. Nasema mchungaji sasa umeingia kwingine huko. Niulike kule kule. Baba amenikataza. Mume wangu amenikataza. Nimekwambia mimi nitakuelewa. Mwanangu, subiri uwe mpole. Huo ndio ufalme. Mwambie tena mwisho, hiyo ndio injili ya ufalme. Tulioikosa tunaipata leo. Sema pana kwa jina la Yesu. Amen. Kila ugonjwa sugu leo naamuru upone. Sasa kwenye moyo moyo huko. Upone kwa jina la Yesu. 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 Leo naangusha madhabahu zote za miungu ya baba yako, babu yako, si una nani leo yaanguka.
kama utaenda mwanangu. Kiburi lazima kikuachie, dharau lazima ikuachie ili mbinguni uende kwa jina la Yesu. Watu wanakimbia. Kila mtu anachanja mbuga. Lakini mwanaume mmoja anamfuata Yesu anamwambia, "Yesu, Yesu anamuuliza, "Wewe Petro unakuja?" Petro anasema, "Yesu, Yesu. Tuende kwa nani? Kwako kuna chakula cha uzima. Tukimbilie kwa nani? Kwako kuna chakula cha uzima. Ukiweka mikono, maana tunapokea afya. Waliokufa, maana wanafufuka. Tuende kwa nani mwingine?" Hata kama una maneno magumu, tutakuja kwako hivyo hivyo. Tutakuja hivyo hivyo. Wala Petro pale, wala yeye leo anachofuatia tu. Akuelewa hata yeye. Tutaelewaga mbele. Mwambie mwisho tutaelewaga mbele. Sisi ni kufuata tu anachosema. Tutaelewa mbele. Tushangilie kwa jina la Yesu. Lakini katika anasema hivi, kama ilivyoandikwa, kwa ajili yako tunauawa, kwa ajili yako tunafanyaje, kwa ajili yako Yesu tunauawa, kwa ajili yako Yesu tunasalauliwa, kwa ajili yako Yesu tunatukanwa, kwa ajili yako Yesu tunakataliwa, kwa ajili yako Yesu tunapoteza heshima, kwa ajili yako wewe baba, kwa ajili yako tuko tayari kufa. Kwa ajili yako tunauawa na tuko tayari kuuawa ili ufalme uendelee na mbingu tusipose. Mchana kutwa tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Unatembea kana kwamba unasubiri kuchinjwa. Unatembea utafikiri unaelekea machinjioni. Nataka nikwambie, wote waliojihatarisha walikuwa salama. Walikuwa tayari kupoteza maisha yao, Bwana alifasi maisha yao. Walikuwa tayari kupoteza ndoa zao, Bwana alifasi ndoa zao. Walikuwa tayari kupoteza biashara zao, Bwana alifasi biashara zao. Kwa maana wewe hauna ulinzi kwenye biashara yako. Ulinzi wako unatoka kwa Jehova. Piga makofi tena kwa Yesu. Piga makofi tena kwa Yesu. Lakini katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya hayo yote, hayo magonjwa, hayo mateso, hayo shida, hayo yote hizo tunazifanyaje? Tunazishinda katika nani? Katika yeye aliyetupenda pale msalabani, akatufa, akafa kwa ajili ya umaskini wetu, akafa kwa ajili ya kuzaliwa kwetu, akafa kwa ajili ya magonjwa yetu. Huyo anatupa ushindi. Hatushindi peke yetu, yuko yeye anayetushindia. Kwa maana nimekwisha kujua kwa hakika ya kuwa wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo yatakayokuja wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hata tokee malaika na Yesu hataweza. Hata tokee yoyote, kiongozi yoyote wa duniani na mbinguni, hata tupenda na upendo wa Yesu Kristo. Narudia tena, usikubali kutengwa na yoyote aliye duniani, aliye mbinguni. Usikubali. Narudia tena, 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 Usikubali mwanangu kwa jina la Yesu. Usikubali. Amen. Kama kuna kitu kinakutoa toa kwa Yesu, sema ninakataa.
kwa Yesu unitoe. Nasema kwa Yesu unitoe. Kitaeleweka mpaka mbinguni kwa jina la Yesu. Hebu kila mmoja kabla sijaleta ujumbe na neno la Mungu, kila mmoja simama mahali ulipo, tangaza kwamba hakuna kitakachonitenga na upendo wa Mungu wangu. Kuna vitu kama vinakuzingira vinataka kukutenga upendo wa Yesu. Zunguka hapo mahali ulipo na umwambie Bwana, hakuna kilichopo duniani, kilichopo mbinguni hakitanitenga na upendo wa Yesu. Hakitanitenga na upendo wa Yesu. Havitanitenga na upendo wako. Baba ninakataa, Bwana ninakataa kwa jina la Yesu. Njaa itanitenga. Kama umeandaa njaa, kama umeandaa magonjwa ili yanitenge na Yesu, leo ninakataa. Kama umeandaa mapepo, kama umeandaa jaribu kwenye ndoa, kama umeandaa watoto wako, Bwana watatutenga. Kama umeandaa watu kachotenganisha Baba watu hao na upendo wako. Mimi ninakataa Baba, ninakataa. Hata wengine mbele yao yameandaliwa majaribu, na wengine wako kwenye majaribu. Bwana ulilipo kwa upendo wako, watetee kwa upendo wako, watetee kwa upendo wako kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa jina la Yesu. Tenga na upendo wako. Hakuna cha kutotenga na upendo wako kwa jina la Yesu Kristo. Sante Baba, sante Yesu. Ninakubariki, ninakushukuru kwa jina la Yesu. Sema amen.